Kitalo cha Kapombo. Mmoja ni Wilianda mheshimiwa kwangu kwa kawaida juzi. Ipurti ruti na kukumbuka kurejea. BBI kutoka kwa mara kwa ngalo ndogo kama ngalaji ngalo naiona na jambo tena jina. Tulikutana karibu mara mbili pale kisha Unet. Aina na kuzungumza. Kwa sababu wala kachalo zile na rata. Akishara udo kwa na wanataka kwa sababu wanataka kuchukua lakini sasa ilionekana kwamba wale ambao walikuwa wana hata kwa tobe ingine wa makorone wao BBI wakafanya na ile bank ya kwa kwa High Court iliweza kusema kwamba anda void kwa hivyo kufuata sheria na kwa hivyo lakini kwa hiyo kufika hapo mimi sasa nataka kusema kwamba kwa hivyo hakika ongea cha leo mmoja nimesema watu tu waweze kukubali hukumu pia hapo mzima tutafute mambo mengine amani tuendeze kwa mambo ya kwenda kwa mambo ya maendeleo ya Kenya na milele na milele Kenya lakini sasa mambo ya ndio kwa sababu hata wanaenda makartoni amani na ndio pia wameapa wataenda mpaka sukuru hapa leo jozi yote niliondenya hapa kiwanjo mbereye proko kusaka kuigaza ile njia ambayo iko kwa watu kikatiba wako na huyu ya kuweza kufanya na hiyo lakini baba wao kina mpa bi wao kama kwamba yeye wao proko kusaji lugudo rujo bokoronde ile ambayo ilikuwa hivi next year tutakubaya kae mkutano yako viongozi ambayo ilikuwa imetolewa na ile hili tutasema tu kwa serikali tafuteni bili eliminate wale wakati walitoa ile akamwona yeye eliminate yao wao huyu wale kitakuwa yule kwa ndio ile kesi wakatoa ile hukumu yao. Hivi na kwa gani mimi sikati ya mabubiki mazuri na kama kama wengine wengine kwa sababu nimeka patera. Na hata kisheria sio sheria ya kile ile kubadilisha ile kanyo sheria ile uamuzi yao. Kwa sababu na hiyo mimi niliona labda ilikuwa ni kweli. Kuna nafasi ya kuongoka leo. Niliona na vile sababu ambayo kuongoka rudisha ng'ombe rudisha mbuzi. Lakini kama itabidi na ni lazima hii bibi yake inasema inaletwa kwa watu. Maendeleo ya kuongoza kwa kwa nilikuja leo kwa shipa mpaka nikasema mambo tu. Vile ambavyo wanakaa, vile ambavyo raia wanakaa siku hizi raia na wananchi hawataki vitu ya kuheshimishwa kabore wewe juzi kwa hiyo yetelelo atakapo uchaguzi ambao umekuwa upande wa central mbele ya mbele yake hiyo ile kile kwa sababu umeona kwamba mimi ndiye MCC wanayeona kutokana na mimi si yake hiyo tatia sasa makura wanaenda Ata ya jemu cha wena kwa parafrenza kama itabili kama ni lazima kitakuwa ni sosibu watu kupitia labda kitakuwa ni sosibu tiata matakuwa ni jemi kwa kuremu kuna menda wana jemuwa ni hapa jemu kuremu kuna uwezekano mkubwa kwamba jemu kuremu kwa hivyo yangusha kwa sababu kitakuwa kuna sibishi wata wapindi watu wakasawishiwe washawishiwe waelezwe na sasa wakubaliane so kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba watu waweze wangereshwa kwa sababu kulingana ile matokeo ya uchaguzi ya kwamba watu walikataa kulazimishwa mambo ya big state, mambo ya system, mambo ya pesa, mambo ya nini haiwezi kukaribisha mtasama watu lakini ile lessons ambayo inakuwa land pale kwamba watu wanataka kuongeleshwa polepole, watu wanataka kujadiliana kupatiwa sababu kamili ndio waweze kuenda kwa ile njia ambayo wengine wako na mtazamo kuhusu. Kwa hivyo nataka niseme hapa mambo ya BBI kama wale ambao wanasukuma kwa sababu za Kenya, Wakenya wataona kwamba sasa hii ni kitu ya kulazimisha na ikifika hapo tunaibu rais na naibu rais hizi ni naibu rais wa Kenya yuko katika Jubilee, mimi pia ni mbunge wa Jubilee. Lakini nataka niseme kwamba kama tutajipanga mbele tutajipanga na naibu wa rais. Ile chama naibu wa rais atatumia kuwania urais hapo ndio tutakuwa. Ifike kwa ofisi ya na hii mambo ya kusema kwamba kuna chama ya Pokot hapa. Ile inaitwa Pokot Party. Wewe jukumu lako tunakungojea. Wazo ilikuwa nzuri lakini kufika mahali kwa upande wa kwangu mimi inaendelea kwa inataka kuungua ya mtu mmoja ama watu wawili na si watu wote. Na hiyo ndio vile vile hapo sasa tunaona kwamba hapa ndio ilikuwa declaration yetu ya leo ilikuwa sababu haiwezi kuwa kwamba hata umesikia hata wengine wakienda takoridi wakienda kwa wakati wanaongea katika mikutano hata kwamba mimi na fulani kwa hivyo hiyo chama ni ya mimi na fulani kwa hivyo si ya sisi wote sasa kwa sababu Kenya na hii Pokot hii was Pokot tuko wengi na kwa hivyo sisi kama sisi wote tuweze kuhusika tuko kwa pamoja itakuwa ni vugumu so kwa hivyo mtu mmoja hawezi kuwa sasa kwamba chama ni yake na kama ni yake basi asishurutishe watu wote waweze kujiunga na hiyo chama. Mara kwa tisi ambako paweni sisi tunaona kwamba kuna faida katika chama hiki. Juzi waheshimiwa MCA
kuna wale wenzetu ambao waliwania kwa Jubilee wakaanguka. Kama mheshimiwa gavana yes. Mheshimiwa Titus Lotei alikuwa deputy governor. Akawa CEO ya affirmative action. Mika Powon alikuwa na uhusiano na hii chama. Kumekuwa na watu wengi ambao wamepewa board of directors na walikuwa na support Jubilee. Wale ambao walisupport hivi ama ndogo ndogo hakuna mali waliwepo. Ni juzi tu wakati kulikuwa na kidogo kidogo ndio unaona hata watu ya tano wameanza kupewa. Lakini katika mipango ya serikali ya mbele hawako kwa. So kwa hivyo nimeona saa imeenda. Kuna faida kubwa katika chama ya kitaifa.